Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali Tanzania. Leo ni tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2023. Siku nzuri kabisa nikukaribisha kuna udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia aitoa PhD yake kwa mabinti vijijini. Awataja pia CCM wa Tanzania watangulizi wake. Asema Tanzania, India, nchi zenye historia iliyojaa urafiki, udugu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mahojiano maalum Prof. Mahalu ataka mjadala mfumo wa elimu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi ataka utangazaji ujenge uchumi. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Balozi wa Tanzania Israel wako salama. Habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika Mluganzila yafanya upasuaji kuongeza matiti makalio. Habari katika ukurasa wa 7. Wanaume vunjeni ukimya kuzuia afya ya akili. Habari katika ukurasa wa 3. Majali waagiza vijana uwawe wabunifu. Habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika muswada mabadiliko hukumu ya kifo watu wa bungeni. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumatano leo. Pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vita vya Israel Hamas, mateka hatarini. Wanamgambo wa Hamas watishia kuwaua endapo majeshi ya Israel yataendelea kurusha makombora kwenye nchi yao. Vifo vyafikia 1730, wa Tanzania waliopotea hawajapatikana, balozi aeleza matumaini. Habari inaendelea kwenye ukurasa 22 wa gazeti hili. Samia kini uhusiano na India. Habari katika ukurasa wa 2. Mganga mkuu Moshi kutwa amekufa guesti. Gazeti hili likiandika mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Moshi DMO Kilimanjaro Dr. Alex Kazula amekutwa amefariki dunia kwenye nyumba ya kulala wageni iliyopo manispaa ya Moshi. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Matinyi awatoa hofu wanahabari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Adhabu ya kifo yagawa wadau. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika afya, safari zaidi ya kilomita 40 kusaka huduma za afya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika mbunge atoa ushuhuda alivyojinasua kwenye tatizo la afya akili. Habari katika ukurasa wa 3. Siasa nikwambie mama, ukicheka na nyani watakuachia mabua. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 16, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatano leo. Tutazame sasa gazeti ni Pasha Mwanga Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mchezo mchafu uuzaji mafuta. Malori yatumia siku 5 kusafirisha nishati hiyo umbali mfupi. Eura yafungia vituo 9. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Waziri wa elimu aijibu Chadema hoja uhalali mitaala mipya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Samia aweka rekodi mwanamke kupewa shahada ya udaktari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Yaliyomo gazeti hili limeandika operation ya kurekebisha maumbile yaja. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele limeandika michezo Yanga Sports Club hakuna kulala ni tizi tu. Habari katika ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tutazame sasa gazeti Uhuru Kweli Daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia aigawa shahada yake, aitoka watoto wa kike wanaoishi katika mazingira magumu walio pembezoni mwa nchi, awataka kutokata tamaa na mazingira wanaoishi, atoa wito kwa vijana nchini. Habari kwa refu zaidi inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Mabalozi, wasomi, wanasiasa wanena. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Chongolo vijiji visivyo na umeme Kalambo vifikishiwe. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. DMO Moshi afariki dunia. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Dr Mpango afungua mkutano wa korosho. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Waziri mkuu ataka vijana kuwa walinzi wa rasilimali. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Rais Mwinyi ataka ubunifu zaidi mashirika ya umma. Abdullah aeleza bandari itakavyopaisha uchumi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Lakini pia ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mkutano wa 7/2023, Dr Mwinyi ataka mashirika ya utangazaji kuzingatia tehama. Habari katika ukurasa wa pili. Serikali ina dhamira kuinua kilimo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Rais Shin akutana na maseneta wa Marekani. Habari katika ukurasa wa 9, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Tutazame sasa gazeti Demokrasia lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatano leo. Hukumu ya kifo kutinga bungeni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Samia anga India. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Demokrasia limeandika kutengeneza shepu Mluganzila milioni 17.5. Habari katika ukurasa wa 3. Aliyehukumiwa kwa ubakaji achiwa huru. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Milioni 32 izapigwa mkoani Songwe. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Demokrasia limeandika maoni kauli ya Sofia Mjema isichukuliwe kwa pesi. Habari katika ukurasa wa 10. Tuondokane na adhabu ya kifo magoti. Habari katika ukurasa wa 13. Rais wangu wasaidizi wako watakupa wakati mgumu 2024-2025. Habari katika ukurasa wa 11, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Demokrasia. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia adonokiwa PhD ya heshima. Chuo kikuu cha India chaenzi mchango wake katika kuchochea maendeleo ya watu. Mwenyewe asema ni tuno kwa watoto wa kike Tanzania kuziishi ndoto zao. Habari katika ukurasa wa 4. Tanzania mwenyeji mkutano watathmini benki ya dunia. Habari katika ukurasa wa 2. Tanzania yabondeza wawili shambulio la Hamas Israel. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Serikali yadhibiti ukeketaji mipakani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Mfumuko wa bei wafikia 7.5. Habari katika ukurasa wa 2. Michezo, gazeti Tanzania Leo limeandika miezi 12 migumu kwa Mwakinyo. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Tutazame sasa gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia atunukiwa udaktari wa heshima India, andika historia kwa mwanamke wa kwanza kutunukiwa shahada hiyo chuo kikuu cha Jawahalal. Mwenyewe aitoa tuzo hiyo kwa watoto wa kike wa Tanzania wanaoishi mazingira magumu, hawasi kutokata tamaa kutokana na mazingira waliopo, na huitaka jamii kuwawezesha kufikia ndoto zao. Habari katika ukurasa wa 2. Eura yafunga vituo viwili vya mafuta. Habari katika ukurasa wa 3. Tanzania mwenyeji mkutano wa kimataifa wa IDA 20. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mbarawa aidaka management TRC kuwajibika ipasavyo kulisaidia shirika. Habari katika ukurasa wa 5. Kihenzile ataka viwanja vya ndege Arusha Iringa kufungwa taa za kuongozea ndege. Habari katika ukurasa wa 2. Serikali kupitia upya sheria ya adhabu ya kifo nchini. Habari katika ukurasa wa 2, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga, sauti ya wanyonge. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani siku hii leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanasport kata kiwa michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Simba Sports Club yapewa refa wa Yanga. Makocha wafanya umafia wajipanga. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Marapapu Yanga na Benchika ni yule aliyenyima rekodi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Nyuma ya pazia kifungo cha Mwakinyo. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kwa nini umchukie Robertinho? Molin afichwa siri KMC. Saka ajetoa England. Minziro atoangalizo ligi kuu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanasport limeandika ligi ya Zanzibar leo Jumatano ni Hard Rock vs Uhamiaji. Mchezo unapigwa saa 10:15 jioni. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Lakini pia linalo gazeti Champion lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatano leo ni Simba yaitikisa kambi ya Al Ahly. Waarabu washtuka wazuia jambo hili. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga yapewa nondo kuwamaliza Waarabu. Mikakati mikubwa yaanikwa Kigogo aitaja Simba akazi na ishada. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pakome Aziziki wabebeshwa zigo la CAF. Beki la kazi Simba Sports Club Al Ahly wagumu lakini tunawapiga. Mtambo wa mabao Yanga wapiga mkwara. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Championi. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Ninalo gazeti ya Habari Leo, gazeti la habari Tanzania, lenyewe limeandika JGT Queens Mamelodi kundi moja Afrika. Mwakinyo afungiwa mwaka mmoja. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kamati ya waamuzi tumejipanga vizuri ligi kuu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. JB Fina washinda tuzo Marekani. Habari katika ukurasa wa 21. Tanzanite Queens kibaruani leo. Habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini pia ninalo gazeti Nipasha katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo, limeandika Simba watawanyika Al Ahly wajifungie EFL. Mastaa hakuna kwenda timu ya taifa. Kutua nchini siku wekundu wa Msimbazi wakiingia kambini. Habari katika ukurasa wa 23. Sababu Mwakinyo kufungiwa ngumi mwaka ndani nje. Yanga hakuna kulala tizi tu. Habari katika ukurasa wa 23. Sancho kuondoka Man United. Habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia ninalo gazeti wa Machinga katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo, limeandika Aucho wa Ziziki na Diara waenda kutumikia timu zao za taifa. Mwakinyo wafungiwa mwaka mmoja kupigana nchini. Hazard atangaza kustaafu soka. Lakini pia gazeti hili limeandika JKT Queens yapangiwa Mamelodi ligi ya mabingwa Afrika. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga Jumatano leo. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha dondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Waguli tazama gazeti wa Machinga Sport. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.